Redmi A2. Simu hii kwenye pande ya full box kama ninavyochana box hivi, box lake ndani linakuwa lina SIM, alafu linakuwa lina complete charge na waya wake. Alafu pia ndani ya boxi kunakuwa kuna pin ya kutolea line. Simu hii kwa upande wa nje unaweza kuiona ni very quality, ina uwezo mkubwa sana, na kwa upande wa RAM ni kwamba ina RAM ya 2GB kwa 32GB au pia ipo yenye RAM 3GB kwa 64GB. Vitu vyote hivi, simu yote na complete seti ya box lake hivi unaipata, na pia ina warranty ya mwaka mzima. Jambo la pili, tunaenda kuiangalia simu hii kwa undani. Kabla tuingie kuangalia simu hii kwa undani, naomba nijitambulishe. Naitwa Dr. Gospora, ni director wa kampuni ya Wijo ambayo inajihusisha na uuzaji wa simu. Kama hapa hivi unaona simu aina mbalimbali, na tunauza simu aina zote, na pia kampuni hiyo ina branch pia inauza laptop aina zote. Yeah, kwa hiyo kabla tujauza simu lazima tukupe sifa, tukupe uweze uwe na uwezo wa kuichagua simu tofauti. Tumeelezea simu za Infinix, za Tecno, za Samsung, kwa hiyo tunakupa uwezo wa kuchagua. Jambo la kwanza, angalia simu hii hapa. Kwanza ina kamera. Pati ya kamera, kamera ya nyuma ni upande wa nyuma, ina kamera mbili, dual cameras. Kamera ya kwanza hiyo ina 8 megapixel na pia inachukua video ya 1080 pixel, yani 1080 pixel, na pia inachukua video yenye quality kwa 30 frame rate per second. Kwa upande wa picha zake zinakuwa very quality. Upande wa nyuma picha zake inakuwa kama hii hapa, picha ya kwanza ya inakuwa, picha zake zinakuwa ziko quality namna hii. Jambo la kusisitiza ni kwamba jadi picha isiwe au video isiwe inafanyika kwenye mwanga mdogo. Kifanyika kwenye mwanga mdogo inatengeneza noise. Jambo la pili, angalia kwenye hii simu ina pati, ina uwezo wa kuweka line mbili, ana pia ina uwezo kuweka memory card. Memory card yenyewe inaweza kuwekwa ya 64, 128 hadi 500 GB, na pia kwenye upande wa storage yake ni 32 au 64. Kwa hiyo unaweza kuongeza storage yake kwa kuweka memory card ya hizo size nilizozitaja. Jambo jingine ni pati ya kamera ya mbele. Kamera ya mbele ina 5 megapixel na pia inachukua video ya 1080 pixel, yani 1080 megapixel, na pia speed yake ni 30 frame rates per second, hiyo frame ya mbele. Kwa muundo wa nje ni simu kama unavyoona, iko very portable. Kwa nje ime made up by plastic, hard plastic. Hii plastic ni ngumu, kwa hiyo hata sekta ya kupata scratch, kupata nini, inakuwa ngumu. Kamera yake ya mbele kama unavyoona iko kwa juu kabisa hapa, na pia kioo chake, kioo cha mbele ni 6.52 inches, kuna wale wanaojua misumari ya inchi sita, the same inchi sita ni kama quality, unavyoona nikishika, ukishimishwa kwenye mkono hivi, size yake ndio inakuwa very quality namna hii. Jambo jingine la kutia msisitizo ni kwenye sekta ya battery. Battery ya simu hii imezidi battery ya Samsung S8, S9, S10 hata S20, kwa sababu hii battery yake ina miliamperes 5000 miliamperes, inaweza kukaa na chaji hadi siku nne. Kwa hiyo kwenye upande wa battery ni very excellent. Jambo jingine ni kwamba kwa muundo wa nje upande wa kushoto ina ipati ya kuweka SIM slot, au kichomoa, ukitumia hichi kichuma ulichopewa ndani ya box, utatoa hii, utaweka line yako. Line zinaweza kuweka line mbili pamoja na memory card hapa. Alafu pia una uwezo upande wa kulia, ina pati ya kupandisha na kushusha sauti, na pia pati ya kuwasha. Jambo la pili ni upande wa chini. Upande wa chini ina eneo la kuchajishia simu, na upande wa matumizi ni kwamba ina RAM, kuna yenye RAM 2 na yenye RAM 4. Yenye RAM 4 ina spidi kubwa zaidi ya yenye RAM 2, na bei zake pia ni tofauti. Lakini hii simu hii ina uwezo mkubwa, na pia kwenye upande wa temperature haipati joto lisilokuwa na formula.
speed yake ni 1.7 gigahertz, yani speed ya uwezo wa kufanya mambo. Mfano mtu anacheki video, mtu anacheza game, uwezo wa kucheza game ndio unakuwa kwenye hizo level. Kama nilivyosema, USB charging, ina USB charging ya kawaida ya smart ambayo ni USB charging za kawaida, alafu pia ina sensor upande wa nyuma, kamera ya nyuma hapa hivi utaona kuna sensor pembeni ya kamera hapa, kitu kinachoonekana hapo hivi ni sensor. Ina speaker ambazo zinatoa mziki ulio very quality, watu wanaocheki movie wanasikiliza mziki mbalimbali. Speaker zake zimeloketiwa kwa chini, upande wa chini hapa utaona speaker ambazo zinaonyesha video very quality, zinapiga mziki very quality. Simu hizi zina rangi mbalimbali, mfano kuna aqua blue, kuna classic black na pia kuna sea green. Hizi ndio rangi za hii simu za iPhone, hadi iPhone 13, iPhone 14. Upande wa chaji simu hii imeizidi. Lakini kwa upande wa video hii imeshuka chini kidogo, sababu upande ukiwa kuna giza haiwezi kachukua video ambayo iko very quality, na megapixel yake ni 1080 au megapixel yake simu hizi zote zinapatikana. Nataka kujua aina mbalimbali za simu pia, unaweza ukacheki chini hapo. Na pia simu aina zote unaweza kuona, tunauza simu na laptop aina zote. Simu aina zote zinapatikana Kariakoo China Plaza, floor ya pili, ofisi namba 293. Wow. Na pia tunafanya hapa miamba Wicho Electronics Company Limited. Msimu wa sikukuu tunakuletea zawadi kebe kebe. Ukichukua bidhaa au kuagiza, unajipatia elimu zawadi kama yote. Unaweza kupata simu yako kupata laptop yako Wicho Electronics Company Limited. Uweze kujipatia begi la laptop bure, flash GB 32 bure, laptop mouse bure, na unasafirishiwa paka mlangoni Tanzania nzima, haulipi nauli. Windows na software zote unaikiwa bure, ni punguzo la 25% kwa kila bidhaa. Chochukua simu kwetu Tekta, tunakuwekea bure kwa kila simu.